MCA wetu, magavana wetu wa hapa Trans Nzoia, Gavana George Natembeya, Wakristo wote na wakaaji wa kwanza, tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Kama unaniona, wacha tusalimiane, wacha tusalimiane. God is good all the time. Asante sana. Your Excellency Deputy President, kwa niaba ya wakaaji na watu wa Trans Nzoia County, nataka nikushukuru sana kwa kupata muda na kuja kututembelea siku ya leo. Na kabla sijanena machache, kuna wale ambao tunafanya kazi nao, na ningependa kwanza kumrecognize dada yangu ambaye tumeweka maombi, alikuwa ameteuliwa kama naibu ya waziri. Ako wapi Ann? Yuko hapa Ann Shiko, ambaye ni an assistant minister kwa ofisi yako. Na kuna watu wengi ambao tunafanya nao kazi. Naibu wa rais, kwa niaba ya hawa watu, haswa kanisa la Katoliki, nataka kusema asante. Ukikumbuka Disemba tarehe 17 tulikuwa na harambee yetu ya diocesan family collection, na wewe ukanipa mchango wako wa milioni moja nikapeleka kule St. Joseph. Wiki tena baadaye, kwa kuwa na mchango katika kanisa la PCA, na pia ukaleta 1 million ikapelekwa kule PCA. Na leo naibu ya rais uko hapa. Hiyo ni thibitisho kamili ya kwamba wewe unapenda watu wa Trans Nzoia. Na sisi watu wa Trans Nzoia, we love you back, na tutaendelea kukupenda, kukushikilia mkono. Naibu wa rais, hapa ni nyumbani. Hapa kwanza nilitembea, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na rais na kupitia kwa spika, mkanipa nafasi ya kuwa waziri wa afya. Na ninashukuru Mungu sana kwa hiyo nafasi. Naibu wa rais, katika kitengo cha afya tumeleta mabadiliko. Kama serikali pale awali walikuwa wanatarajia watu wawe wagonjwa ili wawatibu, lakini chini yangu sasa, naibu wa rais, sisi tunataka kuhakikisha ya kwamba Wakenya hawagonjeki, na wakigonjeka wanaweza kupata dawa, wapate wafanyikazi wa afya, wapate vifaa vya afya pale ambapo wako karibu. Nami nitaomba muda mfupi tu, naibu wa rais, kwa sababu hii wiki tunafanya public participation kwa regulations mpya za afya. So kwa dakika moja tu niulize hawa watu wa kwanza kama wangependa kukuwa na afya ama hawangependa. Munataka afya ama mtaki? Munataka afya? Wacha niulize nyinyi watu wa hapa kwanza. Na najua Trans Nzoia mzima iko hapa leo. Kuna shida katika matibabu ama hakuna shida? Si shida iko? Mkienda hospitali huwa mnaandikiwa dawa, mnaambiwa mnunue kwa chemist kule nje? Mnaandikiwa? Mkienda hospitali na umekuwa ukilipa kadi yako ya NHIF, wao wanakuambia kwamba hiyo kadi itatumika tu kama umelazwa? Haifanyi kazi? Na nataka niulize kati yenu, kuna wale wanakuwa wagonjwa wamelipia NHIF, lakini ukifika pale unaambiwa pesa yako ya kadi imeisha, uongezewe cash? Wapo ama hawako? Muko? Naibu wa rais, hiyo ni thibitisho ya kwamba katika mambo ya afya kulikuwa na shida. Lakini sasa mimi mtoto wenu Nakhumicha nimeleta suluhisho. Kitu ya kwanza, nyinyi mnajua bima ya afya, wale wa mapato ya chini walikuwa wanalipa shilingi 500. Lakini sasa rais na naibu wa rais wamenipatia fursa, na tumepunguza hiyo kutoka shilingi 500 hadi shilingi 300.
Amo upira ojimbi. Na mwechi ndai. Jambo la pili. Zile sheria ambazo nimeleta za afya. Ni kuhakikisha ya kwamba wewe Mkenya, ile hospitali iko karibu na wewe ukienda, unapata mhudumu wa afya, unapata dawa, na unapata vifaa vya kuhudumia. Niendelee ama nisiendelee? Jambo la tatu, katika hizi sheria mpya za afya, kuna watu wengi kati yetu, naibu wa rais, hata hiyo shilingi 300 hawawezi kupata. Sini ukweli? Katika hizi sheria mpya, kuna watu ambao hata kati yetu ni walemavu hawafanyi kazi yoyote. Kuna watu kati yetu ambao ni wazee wakongwe hawawezi hata hiyo 300. Serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanaenda kuwalipia bima ya afya. Jambo la nne, naibu wa rais. Kila wiki katika ofisi yangu mimi upata kupitia kwa na mheshimiwa Ferdinand amekuja mara karibu tatu hivi kuniambia ya kwamba kuna watu kutoka hapa Kwanza walikuwa na ugonjwa wa kansa, diabetes, sukari, wamepelekwa kule Moi Teaching and Referral na wameshindwa na malipo. Sasa ananiambia tafadhali wave bili yao, na nimeona tukiendelea ku wave hizi hospitali zitaanguka. Ndio katika hizi sheria mpya, jambo la nne ambalo tumefanya, wewe ikiwa uko na ugonjwa sugu, ugonjwa wa kansa, sukari, hypertension, siko hiyo ugonjwa ambayo inachukua muda mrefu, tumeweka fund inaitwa Emergency Chronic and Critical Illness Fund. Ukiwa na hiyo ugonjwa hautalipa chochote. Serikali ya Kenya itakushughulikia. Niendelee ama nisiendelee? Jambo la tano, naibu wa rais, katika hizi sheria mpya. Umeona wale vijana pale wanasema linda mama. Kwa sababu hao wanafanya kazi na serikali inahakikisha mama akienda kupata mtoto imemlipia. Katika hizi sheria mpya, naibu wa rais, hatulindi mama peke yake. Tunalinda mama, tunalinda mtoto, tunalinda mwanafunzi, na tunalinda mzee, tunalinda jamii katika hizi sheria mpya. Niendelee na hizo sheria ama niwache? Na watu wa Kwanza wacha niwaeleze. Hiyo mambo yote ambayo nimesema serikali inaenda kuwafanyia, tunaanza tarehe 1 mwezi wa 3. Tarehe 1 mwezi wa 3. Na la muhimu kabisa ni mimi kutafuta pesa ya kufanya hiyo mambo yote. Katika hii sheria mpya tumesema kila mtu atalipa 2.75%. Lakini kuna watu, naibu wa rais, wakizungu mingi, wanadanganya wa Kenya, wanasema sisi tumeongeza watakuwa nalipa pesa mingi sana. Naibu wa rais, katika hiyo mfumo ya 2.75%, 54% of Kenyans watakuwa nalipa bei ya chini. Wale watu ambao watakuwa nalipa bei nyingi ni watu kama wewe, naibu rais, wabunge, na hawa watu ambao mmekaa kwa red carpet. Munataka watoe mingi ndio ni washugulikie? Munataka watoe mingi ni washugulikie? Asante sana, naibu wa rais. Mimi sina mambo mengi, nimefanya public participation.